Asante sana. Asante Mheshimiwa Spika, asante Waheshimiwa wabunge. Nawashukuru. Mheshimiwa Spika, awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana katika siku hii muhimu ya kuhitimisha mjadala wa bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, taasisi zake na mfuko muhimu wa Bunge kwa mwaka wa fedha 2025-2026 tukiwa buheri wa afya. Mheshimiwa Spika, siku ya tarehe 9 mwezi huu nilipokuwa nawasilisha hoja hii, nilikupongeza sana ukiwa haupo. Nirudie leo kupongeza sana wewe mwenyewe binafsi kwa kazi mzuri unayoifanya kuliongoza bunge hili kwa weledi mkubwa na umahiri mkubwa. Watanzania wanajua, wana Mbeya nao wanajua. Mimi nikuombee kila laheri ili uendelee kutekeleza majukumu yako kwa tabia hiyo hiyo na weledi huo huo na umahiri ulionao. Mheshimiwa Spika, wewe pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika kwa pamoja na wenyeviti wa Bunge wamefanya kazi mzuri kipindi chote cha miaka minne kuongoza bunge hili kwa umahiri mkubwa na weledi mkubwa. Wamesimamia mijadala kuhusu hoja mbalimbali na pia wamesimamia mjadala juu ya hoja ya bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, taasisi zake na mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Nampongeza sana ndugu yetu Comrade Baraka, katibu wa Bunge, na watumishi wote wa Bunge kwa kazi mzuri ya kutoa huduma zinazowezesha bunge hili kutekeleza majukumu yake vizuri. Hongera sana, tunakushukuru sana Comrade Baraka. Mheshimiwa Spika, aidha nawashukuru na kuwapongeza wenyeviti na wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti, kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi, pamoja na kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii kwa michango yao. Ni ukweli usiopingika kwamba maoni pamoja na ushauri wao wakati wote umekuwa ukileta manufaa makubwa kwenye hoja ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Doto Bashaka Biteko, mbunge, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kwa usaidizi wake muhimu mzuri, na hakika yeye pamoja na Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, kwa pamoja na Mheshimiwa Ridhiwan Jakaya Mrisho Kikwete, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu anashughulikia kazi ya ajira, vijana na wenye ulemavu, wameendelea kutumikia vizuri ofisi yetu ya waziri mkuu na ushauri wao umeendelea kuleta maslahi mapana. Nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Johari Hamza, mwanasheria mkuu wa serikali, kwa ushauri wake na miongozo yake ya kisheria ndani ya serikali yetu. Hakika mpaka sasa tunaendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, lakini vile vile namshukuru Mheshimiwa Umi Nderiananga, mbunge viti maalum na naibu waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge na uratibu, kwa pamoja na Mheshimiwa Petrobas Katambi, mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini na naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, na mawaziri wote wa sekta na naibu mawaziri kwa kuchangia hoja ya waziri mkuu wakati wa mjadala. Mheshimiwa Spika, kadhalika na washukuru makatibu wakuu. Nianze na Dr. Jim Jonas ambaye ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, na Bi Mary Maganga, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Wameungana pamoja na naibu makatibu wakuu akiwemo Dr. James Kilabuko anayeshughulikia masuala ya sera, bunge na uratibu, na Bi Zuhura Yunus anayeshughulikia kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Wakuu wa idara wote, taasisi zilizo chini ya ofisi ya waziri mkuu na wakala wa serikali kwa ushirikiano mkubwa na kujitoa kwao katika kufanikisha majibu ya hoja za ofisi ya waziri mkuu. Mheshimiwa Spika, kipekee
Ninawapongeza watumishi wote wa ofisi ya waziri mkuu, watumishi wa taasisi zote na ofisi ya bunge kwa kujituma na kufanya kazi kwa weledi mkubwa kuanzia kipindi cha maandalizi ya hotuba bajeti hadi leo tunapohitimisha mjadala huu wa hoja ya waziri mkuu. Asante sana kwa kuifanya kazi yenu vizuri na kuifanya mwenendo. Asante sana. Mheshimiwa Spika, kwa dhati moyo wangu ninapenda kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wenzangu wote kwa michango yenu. Hoja na michango yenu imekuwa muhimu sana kwenye ofisi yetu, na kwa hakika inaakisi maeneo yote muhimu yaliyohitaji kuimarishwa zaidi katika swala zima la kuhudumia wananchi na kufanya uboreshaji kwenye utendaji wa serikali na namna kuishauri serikali. Waheshimiwa wabunge, nataka niwahakikishie kuwa serikali imezingatia michango yenu na katika utekelezaji itawekwa kipaumbele kama ambavyo imeainishwa katika mpango wa bajeti wa serikali kwa mwaka wa fedha 2025/26. Wachangiaji, Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa wabunge 103 walichangia mjadala wa hoja ya waziri mkuu. Kati yao waheshimiwa wabunge 100 walichangia kwa kuzungumza na waheshimiwa wabunge watatu walichangia kwa maandishi. Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote waliochangia hoja ya waziri mkuu. Hata hivyo, kutokana na ufinyu wa muda, ninaomba uridhie nisiwataje moja kwa moja kwa majina yao na badala yake majina yao yaingizwe kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, wakati tukiendelea na mjadala wa hoja ya waziri mkuu, sote tumewasikia waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wakitoa majibu na ufafanuzi wa hoja nyingi zilizowasilishwa na waheshimiwa wabunge. Kwa kuwa baadhi ya hoja zinaendelea kufanyiwa kazi na waheshimiwa mawaziri, niwahakikishie waheshimiwa wabunge kuwa serikali itawasilisha majibu yote ya hoja ambazo zimekuja mbele yenu na mmezitoa kwa maandishi kwa wakati wote tutakapokuwa hapa. Mheshimiwa Spika, nataka nitoe pongezi za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kutimiza miaka 4 ya kuiongoza nchi yetu kwa mafanikio makubwa, lakini 2, nyote ni mashahidi kuwa katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kwa kiwango kikubwa kama ilivyoelezwa wakati nikiwasilisha hoja ya waziri mkuu. Nitumie nafasi hii vile vile kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kumsaidia vyema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutekeleza majukumu yake na hasa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala ambacho kwa sasa kiko madarakani. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kukumbusha baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi hiki cha miaka 4 ya uongozi wake. Na mafanikio hayo ni pamoja na haya yafuatayo. Ya kwanza, kuhusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, sambamba na kudumisha hali ya amani, utulivu pamoja na mshikamano wa wananchi wa taifa hili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewezesha utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Mafanikio makubwa yamepatikana katika utekelezaji wa miradi ya huduma za jamii na miradi ya kimkakati, hususani katika sekta za elimu, afya, maji, kilimo, ujenzi, nishati, mawasiliano na uchukuzi. Mheshimiwa Spika, mafanikio hayo tunayapata katika utekelezaji wa ilani ni ya kupigiwa mfano. Bila shaka kila mwananchi ni shahidi wa jambo hili. Kila eneo katika nchi hili limefikiwa na wananchi wamekuwa mashahidi kwa miradi inayotekelezwa kwenye maeneo yao. Hakika Mheshimiwa Rais anastahili pongezi na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Eneo la pili ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya 6 imeendelea kuboresha sera ya sheria mbalimbali ili kuweza kuweka mazingira bora ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Suala la sera na sheria imewezesha kutenga 30% ya ununuzi ya umma kwa wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu, lakini pia kuratibu na kuweka mazingira bora kwa vikundi na huduma ndogo za kifedha, pamoja na kuongeza ushiriki wa Tanzania katika uwekezaji ikiwemo sekta ya madini, mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, uanzishwaji wa mifuko na za programu mbalimbali za uwezeshaji wananchi
unatokana na mahitaji ya kiuchumi kwa maendeleo ya nchi yetu. Mifuko iliyopo imeweza kutoa jumla shilingi trilioni 3.5 kwa wanufaika zaidi ya milioni 24. Kati ya wanufaika hao, wanawake ni zaidi ya milioni 11 na wanaume ni zaidi ya milioni 13. Mheshimiwa Spika, baadhi ya mifuko na programu hizo ni pamoja na mikopo ya halmashauri za 10% kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Iko pia programu ya Jenga Kesho iliyo bora. Iko pia programu ya taifa kukuza ujuzi kwa vijana. Tunazo programu ya kukuza viwanda vidogo na vya kati. Tunayo programu ya kuimarisha uchumi na Mama Samia na mfuko wa dhamana wa wajasiriamali wadogo. Mheshimiwa Spika, mifuko na programu za uwezeshaji wananchi zinazoratibiwa na serikali zinatoa fursa mikopo kwa riba nafuu kwa mtu mmoja mmoja na vikundi na uzalishaji mali. Serikali itaendelea kutekeleza na kusimamia mikakati ya kutoa elimu kwa wananchi kupitia njia mbalimbali ikiwemo maonesho, makala, vyombo vya habari na vituo vya uwezeshaji ili kuongeza uelewa kuhusu fursa zilizopo kwenye mifuko na programu hizo. La tatu ni mifumo ya utoaji haki. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoelekeza kwenye hotuba yangu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa kinara katika kuboresha misingi ya utoaji haki hapa nchini. Aidha, ameimarisha mifumo ya utoaji haki, hususani matumizi ya tehama kwenye taasisi za haki jinai. Mifumo hii imerahisisha upatikanaji wa taarifa kwa wakati, kupunguza gharama kwa wananchi wanyonge na wasiokuwa na uwezo wa kupata huduma za kimahakama, hasa walipo maeneo ya pembezoni. Na kwa wakati huu tunaendelea na mkakati wa huduma za kisheria zinazotolewa bure kwa Watanzania kote nchini. Mheshimiwa Spika, vile Mheshimiwa Rais ameongeza idadi ya waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu pamoja na mahakama za rufani. Ongezeko hilo linachangia moja kwa moja katika kupunguza mlundikano wa kesi na hivyo kurahisisha utoaji haki. Kadhalika, amefanya maboresho ya miundombinu ya mahakama kuanzia ngazi ya mahakama ya mwanzo hadi Mahakama Kuu, ikiwemo ujenzi wa mahakama pamoja na nyumba za majaji. Mtakumbuka mnamo tarehe 5 mwezi huu wa 4 kwa mwaka huu 2025, Mheshimiwa Rais ameweka historia kwa kuzindua jengo la kwanza la makao makuu ya muhimili wa mahakama ya Tanzania kwa kipindi cha miaka 104 tangu kuanzishwa kwake. Uzinduzi huo ni mwendelezo wa dhamira yake njema ya kuboresha miundombinu ya mahakama hapa nchini. Eneo la 4 ni ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Spika, nitumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio yaliyopatikana katika miaka 4 ya serikali ya 6 kwa kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Ukusanyaji huo umewezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali hapa nchini. Mathalan, katika kipindi cha mwezi Julai hadi Machi mwaka wa fedha 2024/25, Mamlaka ya Mapato Tanzania imekusanya kiasi cha shilingi trilioni 24.05, sawa na ufanisi wa 103.62 ya lengo letu. Aidha, makusanyo hayo ni ya kiwango cha juu kabisa kufikiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kipindi kama hicho tangu kuanzishwa kwake. Kiasi hicho ni sawa na ongezeko la 77% ikilinganishwa na kiasi cha shilingi trilioni 13.59 zilizokusanywa katika kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2020/21. Mheshimiwa Spika, ufanisi katika makusanyo uliofikiwa ni matokeo chanya ya kutekeleza kwa vitendo maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha mazingira ya ulipaji kodi. Serikali inawapongeza walipa kodi nchini kwa kutimiza wajibu wenu kwa kulipa kodi stahiki kwa wakati bila shuruti na kuendelea kuunga mkono kizalendo juhudi za serikali za kuleta maendeleo nchini, kwani kodi yetu ndio maendeleo yetu. Pongezi nyingi kwa wafanyakazi. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kuwa wafanyakazi wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Nitumie fursa hii kuwapongeza kwa dhati wafanyakazi wote nchini. Vile wapongeze waajiri, viongozi na vyama vya wafanyakazi na wadau wote, na kuendelea kuheshimu haki na utu wa wafanyakazi. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia nafasi hii kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kushirikiana na shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA, vile na chama cha waajiri Tanzania ATE, katika kuhakikisha kuwa msingi ya haki ya wafanyakazi
inazingatiwa. Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba wafanyakazi wataendelea kupata stahiki zao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Hili linazungumzwa kwa sababu mafanikio yote ya serikali yanatokana na kazi kubwa inayofanywa na wafanyakazi hawa kwenye sekta ya umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, kwa sasa tunafanya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani almaarufu Mei Mosi, yatakayofanyika siku ya tarehe 1 mwezi wa 5, ambayo yanafanyika kila mwaka, na mwaka huu maadhimisho haya kitaifa yanatarajiwa kufanyika mkoani Singida. Maadhimisho hayo si tu kielelezo cha mshikamano na heshima kwa wafanyakazi, bali pia yanadhihirisha dhamira ya dhati ya kuhamasisha utoaji haki za wafanyakazi, ustawi, mazingira bora ya wafanyakazi, lakini pia kupokea changamoto za wafanyakazi kupitia maandamano watakayopita mbele ya mgeni rasmi. Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa wafanyakazi wote nchini kuendelea kufanya kazi kwa bidii, weledi, maarifa, uadilifu na kwa moyo wa kujituma katika kuwapokea, kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi kwa wakati. Hivyo nawatakia kila laheri katika kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie ajenda mbili zilizoko mbele yetu kwa sasa. Ya kwanza, matumizi ya nishati safi. Sote tunafahamu kuwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa kinara kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Jitihada zake na hatua mbalimbali anazochukua zimeongeza hamasa kwa nchi yetu katika matumizi ya nishati safi. Hakika anastahili pongezi kwa maono yake, na sasa tuko kwenye kampeni ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanabadilisha matumizi kutoka nishati chafu kwenda nishati safi ya kupikia. Tulianza na taasisi na sasa tunaenda mtu mmoja mmoja. Kufikia mwaka 2033 ni matarajio yetu kwamba Watanzania wote watakuwa wanapikia nishati safi kwa 80%. Tumeshuhudia waheshimiwa wabunge mkishiriki katika kuhamasisha na kugawa mitungi ya gesi ya kupikia kwa wananchi kwenye maeneo yenu. Hongereni sana waheshimiwa wabunge kwa jitihada hizo za kuhamasisha wananchi kutumia nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Spika, katika ziara nilizozifanya maeneo mbalimbali nchini, nimeshuhudia baadhi ya taasisi zikitumia nishati safi ya kupikia kama ilivyoelekezwa na serikali. Hata hivyo, taasisi nyingine hazijatekeleza maelekezo hayo. Hivyo nitumie nafasi hii kusisitiza taasisi zote zenye kuandaa chakula cha watu zaidi ya 100 kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na nitumie nafasi hii ya bunge lako tukufu kuwakumbusha wadau wote, ikiwemo wizara za kisekta, taasisi za umma, tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa, sekta binafsi na Watanzania wote kuendelea kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Lakini vile vile taasisi za serikali zihakikisha matumizi ya mapato yanayotokana na uvunaji wa miti, usafirishaji na biashara misitu yanaelekezwa katika kufanikisha mkakati huu wa uhifadhi wa mazingira. Na kwa upande mwingine, Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa wananchi kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali za kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi. Ajenda ya pili, maandalizi ya uchaguzi mkuu, ambayo Mheshimiwa Spika, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imekwisha kamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya kwanza katika mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie nafasi hii kuwapongeza Watanzania, hakika wamejitokeza kwa wingi kwenye zoezi hilo kwa ajili ya kujiandikisha na kufanya maboresho ya taarifa zao. Mheshimiwa Spika, katika kuendelea na maandalizi hayo, tume inatarajia kufanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya pili mwezi Mei. Hatua hiyo itaenda sambamba na zoezi la uwekaji wazi wa daftari kwa ajili ya kuwawezesha wapiga kura ambao wameandikishwa kukagua sasa taarifa zao kwenye kuta za matangazo. Hivyo basi, nitoe rai kwa Watanzania waliopitiwa na zoezi la awamu ya kwanza kutumia na fursa hiyo kwenda kujiandikisha na kuboresha taarifa zao awamu ya pili pindi tume itakapotangaza. Na wasisitiza wapiga kura ambao wameandikishwa tayari waende kwenye vituo katika kuhakiki majina yao kwa madaftari ambayo wameweka wazi. Tume imekamilisha maandalizi ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu 2025. Kanuni za maadili ya uchaguzi za mwaka 2025 na maelekezo mbalimbali ya uchaguzi yametolewa. Serikali itaendelea kuhakikisha kuwa kuna hali ya usalama, amani,
utulivu na uwazi na haki katika kipindi chote cha uchaguzi mpaka siku ya kupigaji kura. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijibu hoja chache ambazo zimejitokeza na ambazo hazikuguswa na waheshimiwa mawaziri. Ninatambua kuwa waheshimiwa wabunge wametoa hoja nyingi na zote ni za umuhimu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Hoja nyingi zimetolewa ufafanuzi na waheshimiwa mawaziri na mawaziri wakati walipokuwa wanachangia hoja zao. Kutokana na ufinyu wa muda, baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge zitajibiwa kwa maandishi na nyingine zitatolewa ufafanuzi na waheshimiwa mawaziri wakati watakapokuwa wanawasilisha bajeti zao za wizara zao, ambako pia na wao watawajibika kujibu hoja mbalimbali pamoja na zile ambazo hazikupata nafasi kujibiwa kupitia hotuba yangu hapa. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe maelezo juu ya utoaji wa fedha kwa wakati, fedha ambazo zinataka kufanya maendeleo na matumizi mengine na kuwezesha wizara, taasisi na idara ya serikali kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, serikali yetu imeendelea kutoa fedha ili kuwezesha utekelezaji wa miradi ya maendeleo na matumizi mengine. Sote tumeshuhudia utekelezaji wa miradi mbalimbali kutokana na fedha zilizotolewa kwenye maeneo yetu ya uwakilishi. Hivyo nilihakikishia bunge lako tukufu kuwa kulingana na mpango kazi, serikali itaendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na tukiwa tumebaki na miezi mitatu ya kukamilisha bajeti yetu, tutahakikisha robo hii mwaka iliyobaki tunamaliza kupeleka fedha kwenye mahitaji kulingana na mahitaji ya wizara hizo. Eneo la pili, juu ya uharibifu wa miundombinu ulioharibika kutokana na mvua. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza kwenye hotuba yangu kuwa nchi yetu imepata athari kubwa kutokana na mvua kubwa za El Nino na kimbunga Hidaya. Athari zilizotokeza ni pamoja na vifo, majeruhi, upotevu na uharibifu wa mali pamoja na miundombinu hususan barabara, madaraja na makaravati. Mheshimiwa Spika, serikali italichukua hatua mbalimbali ya kurejesha hali ya miundombinu hiyo iliyoharibika ili huduma nyingine ziweze kuendelea. Hatua hizo ni pamoja na kutafuta fedha za dharura, kuweka mfumo matunuzi na kutafuta wakandarasi na kuanza ujenzi wa miundombinu iliyoharibika katika mikoa yote hapa nchini. Serikali ilitoa bilioni 72.15 kwa ajili ya kurejesha miundombinu kwa dharura. Vile vile imetoa shilingi bilioni 868.56 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya kudumu kwenye wilaya 139 za Tanzania bara ambazo miundombinu yake iliharibiwa kabisa. Miundombinu hiyo inajumuisha madaraja 63, barabara zenye urefu wa kilomita 827, mitaro yenye urefu wa kilomita 84 pamoja na makaravati 225 yamefanywa marekebisho. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni tumeshuhudia mvua kubwa kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini. Mvua hizo zimesababisha athari kwenye miundombinu ikiwemo barabara ya Dar es Salaam hadi Lindi. Miundombinu hiyo ni pamoja na daraja la dharura lililopo kwenye barabara ya mchepuko katika eneo la Somanga ambapo daraja jipya linajengwa. Mheshimiwa Spika, napenda niwafahamisha Watanzania na waheshimiwa wabunge wote wakiwemo wabunge wa mikoa ya kusini kwa ujenzi wa daraja jipya la Somanga ambalo litakuwa na urefu wa mita 60 pamoja na barabara unganishi ya kilomita 1.7 unaendelea vizuri na haujaathirika. Hadi sasa mkandarasi amekamilisha ujenzi wa nguzo 27 kati ya 43 wa daraja hilo, na kwa ujumla mradi umefikia 38% ya utekelezaji na unatarajiwa kukamilika ifikapo Septemba 2025. Na kwa mujibu wa mkataba, madaraja mengine yanayopitiwa na mikondo ya maji kama vile Matandu, Mavuji na Kiu na Mtombo Mkuru yana wakandarasi. Pindi mvua hizi zinazoendelea kunyesha kutoka mkoani Morogoro, misitu ya Selous zikishapungua, ujenzi utaendelea kwa kasi, na kesho asubuhi saa 2 nitakuwa kule Somanga kukagua hali hiyo. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kupitia bunge lako tukufu kuhakikisha wananchi kuwa serikali itaendelea kukamilisha miundombinu iliyoharibiwa ili irejee katika hali yake ya kawaida na wananchi waendelee na huduma zao za kawaida. Vile vile nitoe rai kwa wananchi wote kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya mvua zinazoendelea kunyesha ili kuepuka athari zinazoweza kujitokeza.
Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie sherehe za Muungano. Tarehe 26 Aprili mwaka huu tutaadhimisha miaka 61 ya Muungano wa nchi yetu ambao umeendelea kuwa chachu ya mafanikio tunayoyashuhudia leo. Nchi yetu iliungana pamoja na viongozi wetu shupavu, yani hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Aman Karume, kuona haja ya kuliunganisha taifa letu ili kuweza kuipata Tanzania yenye nguvu tunayoiona leo. Mheshimiwa Spika, maadhimisho mwaka huu yatakuwa na kauli mbiu miaka 61 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano wetu ni dhamana, heshima na tunu ya taifa. Shiriki uchaguzi mkuu mwaka 2025. Hivi niungane na Watanzania wenzangu kuliombea heri na fanaka taifa letu, huku nikiendelea kuwasihi kudumisha umoja, mshikamano na amani ya nchi yetu. Aidha, nawaomba Watanzania wote kutumia sherehe hizi katika kukumbushana na kuelimishana juu ya umuhimu wa uwepo wa muungano huu. Tuulinde na tuutetee. Muungano huu unaenda kulinda amani yetu, umoja na undugu wetu wa pamoja na kufanya kazi kwa bidii. Michezo. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imeendelea kupiga hatua katika medani za michezo kwa kuweza kufuzu katika mashindano mbalimbali ambayo yameijengea heshima nchi yetu. Kupitia uwekezaji uliofanywa na mwanamichezo nambari 1 nchini, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeziwezesha timu zetu za taifa kufuzu katika mashindano mbalimbali. Mheshimiwa Spika, niipongeze wizara yenye dhamana na michezo, Baraza la Michezo Tanzania na vyama vyote vya michezo nchini kwa kusimamia maono ya Mheshimiwa Rais. Maono hayo yamewezesha timu za taifa kufuzu na kushiriki mashindano mbalimbali kama ifuatavyo. Taifa Star imefuzu AFCON 2025. Taifa Star hiyo imefuzu michezo ya CHAN mwaka 2025. Twiga Star imefuzu mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake inaitwa WAFCON. Ngorongoro Heroes chini ya miaka 20 wamefuzu AFCON mwaka 2025. Serengeti Boys chini ya miaka 17 wamefuzu AFCON mwaka 2024. Timu ya taifa ya mpira ufukweni imefuzu BSCFCON mwaka 2024 kushiriki mashindano Fusto ya wanawake yanayofanyika nchini Morocco, na kufuzu kwa timu ya taifa ya cricket chini ya miaka 19 katika mashindano ya kombe la dunia. Tujipongeze wenyewe kwa manufaa tokea haya. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa nchi yetu. Sote tunapaswa kujivunia hatua hii na kuendelea kumuunga mkono rais wetu ambaye ameonyesha nia thabiti ya kuhakikisha kwamba taifa letu linapata heshima kupitia michezo. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu kama ambavyo uliniruhusu siku ya tarehe 9 mwezi wa 4 2025 nilipokuwa nasoma hotuba ya bajeti, na ilikuwa ndio siku timu ya Simba ilikuwa inacheza mchezo wa robo finali, na nilitakia heri kwenye mchezo wao. Nitumie nafasi hii sasa niwapongeze wawakilishi pekee wa nchi yetu na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati waliosalia kwenye michuano mikubwa ya kimataifa barani Afrika, CAF Confederation Cup. Timu ya Simba Sports Club kutoka mtaa wa Msimbazi jijini Dar es Salaam kwa kufuzu hatua ya nusu fainali kwa kuiondosha timu ngumu ya Al Masry kutoka nchini Misri. Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa ambapo nimpongeze mlinda mlango wa Simba Moussa Pin Kamara kwa kuokoa mikwaju miwili mizito ya penalty iliyoiwezesha Simba kushinda. Naipongeza sana timu ya Simba kwa ushindi huo na tunawatakia heri katika mechi inayofuata ya nusu fainali, na nina imani mtafika hatua ya fainali na hatimaye kutoa ubingwa kwa mara ya kwanza kwa kauli mbiu iliyosema hii tutavuka. Na sasa kauli ya kuingia nayo kwenye mashindano ya nusu fainali inasema hatuishii hapa. Hiyo ndio kauli mpya.
Mheshimiwa Spika, nitoe shukurani kwa bunge lako tukufu. Napoelekea kuhitimisha, niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuturuzuku rehema ambayo tumeipata ya kujenga utulivu, kusikilizana na kuweza kujadiliana kwa misingi inayozingatia umoja, mshikamano na kuheshimiana. Bunge hili limetia fora, limejenga heshima na limejijengea historia kubwa ya kuweza kujadili masuala mbalimbali ya kitaifa kwa mashauriano makubwa kwa heshima ya hali ya juu na kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele. Mheshimiwa Spika, kipekee nirudie tena kukushukuru na kupongeza wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na wenye viti wa bunge kwa kusimamia vyema majadiliano na hoja hii, katibu wa bunge na watumishi wa bunge kwa huduma mzuri, lakini na waheshimiwa wabunge wenyewe kwa michango yenu, kwa kuishauri serikali na serikali pia kupitia mawaziri na mawaziri na watendaji wetu ndani ya serikali kwa kupokea ushauri na kutekeleza vilivyo na hatimaye kuifanya serikali iwe kuwa serikali pendwa. Hakika usimamizi wa miongozo yenu imeweza kuhitimisha mjadala huu. Mheshimiwa Spika, ninawashukuru kwa dhati ya moyo wangu tena wabunge wenzangu wote kwa namna ambavyo mmeweza kuijadili hoja hii na kujitoa kwenu katika kuishauri serikali. Maoni na ushauri mliotoa umepokelewa kwa uzito mkubwa kabisa na serikali itayafanyia kazi. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Spika, sasa naomba bunge lako tukufu liridhie na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya waziri mkuu, taasisi zilizo chini yake na mfuko wetu, waheshimiwa wabunge, mfuko wa bunge kama ilivyowasilisha katika hoja yangu ya tarehe 9 Aprili mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Mheshimiwa wabunge, hoja imetolewa na naona imeungwa mkono na wabunge wali